Ngumbau Situ. Nina ulo chaingi musiaisia twende na unene nye witu mudhanani wa humundi valate na Ngumbau yitu kuma kisioni cha Tala. Nani kwa teni waende ya na umana ukumbau wake na mwendo wake unduwiri yetu na viti ula wiki tendeni wadhayu wake. Na indi twende na kile mkukitu mudhanani wa humundi. Nitwa tunabikara skulu kana tuku iku unundu wako kwenda kwesaita kibila. Ndeni wawu ya waku wa muvea wa kwete metuo misionga likoni anda wasi kumila. Wawu kwa atangiata wa bangi eze na wana nzenga ngila tena zembo kumanana na bangi ngana makati mbono zeze ndio zao bangi nanenge I think ni talent my talent yako yandikilie serikali ni mundo ni chatili na yetu yuko kuma Caroline Mutoko FM na Niki FM na tumwa state house ku interview president lawa point iwe nela na tumiwa ku mu interview nako manana Musumbi ko bwangu umeta ba mani hao yuko kama na Musumbi no chote hii chote kanisi sio bidha nendangi na uzima miambite iloke soko manana ndwa nene twana nesa wendino twana tamundu mwene ndondieno na koma nana Uhuru president of course na mukethia na mukulia twa joke tondo yakangura byondo teki Dikis FM na mukakwacha na uninga state house na mbondau wambothelia maothelia state house yeba na wa ilobi ne mate yamuka saa 11 tali kanona ina mune tali kanona tonwe balati unga sasa athina zauna Musumbi okite no okite bala wagonia okite bala ni sasa utiandikitwa makuli nengero makuskuli makitsungu kingine wa makuli ulio uwezo fund youth fund what are you going to do youth empowerment hizo ona zo research hiyo ndio ile wambeje mukuli aliko una muzizi na mukuli yangineva na atheka na kueka imagine abe yangineo area lakini ngaliko ezungwenda uitinze na from that time neto kumuperformia mara monza ta comedian na kunua mara monza oya kama performia president nyinyi comedian like research and I think now Joang by comedian yongewa generation yako hapa performia a sitting president more than 10 times and so the day I met Uhuru, my life changed, to be honest. Because na komani ya Musumbi na kona kwa ni Musumbi kayunga. By the way. Yi Musumbi yutatu mando wana nguna ya na mwanji yeso. Kawe. Anyway. Watu mando. Itowe. Anyway, you go unye na best door kwa Uhuru tatu mando. Wewe takomana na kenu ungedha si. Una I think ukazili ya online uone pieces zako mingi. Na nini wenda isondo wako? Kundi zao kutwa niki anduma musimutoa mukaimuka mbiana ngana na nyindi sakwana ndi sakwana ngana ndi sakwana katumate longu aku katumate longu aku yitekela badeno ndwaga na ndo atumine kilungu ayengo ndo aende kilungu ga ndo akwa Uhuru atiko ndo akwa Musumbi ndo akwa Musumbi neze na ndo akwa Musumbi eti unena mutwani la eti unena aya ni mwadhi so nathi enditi be ndio ndo ambasia wali kwa Musumbi wetu wa performie mala maingi ngewa yani ndu zibe bindona naye ya kakulia ngai na koma ni na Musumbi wake this thing has to make sense for me I honestly ngapoya ngai ndo makwitha atanyie au bingwara medo mabeba na mamwe inonie na ndi state house ki so every time nakomana na kia nenga 1 second na moya mdosi natafuta kazi nipatie kazi ya nakada ile kazi jago alikuwa anafanya mimi naitaka na pia kalana mudho mwone sasa ona TV just like that leo na television ni ndiyo neto mkurugenzi msanii wa uchekeshaji bwana Vincent Mwasi Mutua anaweza kuchaguliwa kama mkurugenzi wa shirika la nakada na nini zuwe biata ai kona mbio kone nya kona mwa na utabazia ndilo la bisia kwa abe ndauti msalabani waka wabongo inake but newiye moyo na mananga ye kuna mudemo zino wona yakaniye na utondo una to yana kwa wilobi nundo you know ni wimo ni usemba muno I want to make my dreams come true wikathi usembete kutapite kila kindu utesikana dreams isu cia kuniende na ukam true
na especially wa involve ngai sindu ni sia siema so ne we ngai ne we honestly ngai anenga purpose na naona ketha ngai ni wanza kuwa mwa na kwa nitia na make sure ni naona nya onga indeni wako ndio sa kipila na meetupyo ndiye kathia ndio na nya kindu ni si ndesi kwika but I'm really going to dedicate my life and my heart and myself to try and make a difference pa body ne anduni na tena generation ya andu ala young man isia at least umwe akwate inspiration au kwa ende kuita better than they are and maybe nendo is what will happen kweli na that's what I've been doing. Wow, naendi wende nesa na kwitha windi ni wa serikali ni kwithiitwa hata gukwata ni sendini wa serikali na maundu ma kuthekania ila ni comedy ndia isa wile chano jogo tumiona ni ilio ondo ni ilio monde ba tono na asasia comedy yo andikili ba serikali so ndia isa ule cha usanii na it's been easy. It makes it easier for me because I am busy as Chipukeezy more than I am busy like an academy vice chairperson. So ta Chipukeezy nitumia opportunities ya kwa ketha serikali ndina mbesa ya kuika programs yuma nitumia to my advantage ngaitike ka lobbying because we can access other people wala matona utotethia na access na asanii so it's been easy. I've been able to use art to inspire and to use myself as a person to sit down on the board na kuete sindu sia you know kupitithia policy ku advise sindu sia madawasi ya kuleve for example you can ukilai you can tikite you and ma civil servants you know mind maketwa rehab kwisila NHIF unaona kisomo lake nini nazomi na that was one of the things na push ya nitakite rehabs mbinge muno na by the way company kitu kuhiria by the way ni challenge muno leaders might especially governors mama ande uno matona nundu rehab yiza kwa mate ku request lazima ukaandikia nititatiti ndiza kutuika na yuwa likatsikale niwe kila kindu lazima county government initiate nundu nibethito bena some na binya ndiko kunena ni kale tanambe ya ofinya na lakini I think bena need ya andu ala maende na around county government nundu ngewa kani elesi mwa kanoze elesia ngewa andawa sio levya andu maitu ko umusi nendo kumu mwana mbingizi ende na kwa nangewa ulevya yenda muno kisomo yenda tithukuma pamwe lakini ngewa ya programs na kwika sindu sio siwe ni county government nundu county government niyo ika license bena need muno ya county government Situ tikwatane na nyene tayari ta vice chair tikwatane tona na withi ito nondu tona kwika programs pamwe titumia kiti kya na kada na kiti cha liquor licensing board ila siku county tike programs kedha ni rehabilitation center mekwe ma initiate itwe ni boards isu cia county ika support wane serikali nikanate sio kuumu simu kukoyo changa ki milai monende na wiwa tinene na ume ibe na bata munene wacho. Asante. Nindi nisindini wa makukwara nisema undu asuo onde pae makwitha ula uito kana ila sita wa challenges ndino thukumi waku ngalikoni anakada na ngalikoni ya usanii ya comedy ukwata kubika oyu withianite na maumu meba na umasolve hata kana umosa hata ndini wa thayo waku ya kila muthenya. I think right now and izikana ni the right time kuweta but ningweta nundu ikindu ni wite kiinthini ngoni challenge kinene kilangeti your face ni kukomana na wisi wila we munini wende na come up we munini na imaanisha pe andu akwangu kwewe ayu talent yakwa I think ya nzembisie moyo yana nithukuma mu andu aku anene andu aku na andu anene kona nitembete kona takumu cio kethe aku kwitu kwe andu aku mundu aminie university miaka ta 20 lakini ande ndekwenda kunenga chance cha ku grow kana ndekwenda kunenga chance cha kukuna wia wako eona ni mundu munini mutundu badala ya kunimenta na kuni encourage that is one thing that na kumnishati odo that has really been my problem na kudili na chondi stop ya nikita kungangana ngase we have 100 years to live so there is no need of these small challenges bandu bautinda nikimanite ngumi nasio
no ni mandhoka ziloka ndio kana another way au naina zone ya chao ya kuika maundu asu kindu kingi of course ni andu kwema kuelewa usanii usanii ni gwe ata pilot kana wio wako ni we ata walimu ti we special so just like a pilot musanii ni mundu wa make mistakes ni mundu wa kawaida it's just that when we sikie muno we andu alangi so saingi responsibilities ya society si tough you know the pressure ya kwenda ku behave in a certain way kwikala maisha matema mundu ya range rover mundu ozitato mundu ano ndazimeke ama zulele ku omuntu maswili oma muthembo yani uzani ugethi ukunengete pressure ya ikalamika mukatotho matu yani mundu ozi ilio takwa ini chi challenges yonde na uziane na challenge you as we speak but uyumizia nondo through that nibo ukumya kuya kwaku na sindu nzeo na kuona ngai ayezo na ni chao through kweli na ndio inabango miao ngalikoni ya comedy kana ya usanii ndo ba thayo waku nita wiba mwenye thija ngalikoni ya comedy nina mpango two things nenda muno kwamba kwika kumanikana ndi wa Kenya in the next coming year ni muno nondu kwa corona nenda muno kujaribu kutua ndi wanza no niendete before that nenda usio kaingi tiende America tiende UK tijaribu kwiko show kuna tukomanika kunza kila kingi nienda kwambia kwika comedy na kikamba ngawezi ya kimondi una ando na we yu andu maku nienda umutheche gaidi mudabisi wamo ni za umuthecha naandika umanga na anu ndio dolango eta David Jesus no wezi mwana bika ni wewe abina ando ata no na ndo ila ile wandu akakuna sima kachoki alawa kachoki kwa kumanga ni chafu kwa sababu unaona kuna mtu ameweka kumanga kwa wimbo yake hapa hizo kawe nika kwanu kwa binya ya umeazuma ngenge ton mabinya omondi kono yenge mukwate hiyo sio kama mose ndiko tamose yako oke sikioni na ga wewe yoya kano anyway ndio kwambia kwika comedy ya kikamba na niende na ubungu wa comedy clubs nienda kwambia yu kusioka musi nondo yu miaka yesu nethito ona ndia mina miaka 10 ndieka comedy na miaka 5 huyu so yu nienda elite ya lete kana tusu cia 10 nisioke musi tikwatane na kaye na comedians yange ya na vero ele MC vero tu MC naitwa wako uhuru kitaona kinki ukita mbasi huyu inaambia wao ndugaya ungenga admine show tumine program nete kunena haya muona ume anyway tike comedy tisioke kumusi nienda kutunga ilobi muno musi ni wa masako nyenda nzie ya mulolongo tike ka show ba nyenda nge ka show sio kimau ngai nge ka show masako ti lazima show yuso ya ndongili kana ngili maana 5 kana ndo maive ngili yuni enda kuikasa muno ikaseni tatipyu ukamboni witu ukambo titaukilitie kuuyu lwano meende yana utinda matubutheti so nye yu comedy yakwa nienda umetunga musi nito kutumi school we masho alangu ika nito kutumi ngwiko interview yenako nutu noni ningu za utwike mundu zite musi nena akisungu na kiswahili kwa yana musi yesi ewe ni kukindi na jena ndio uzinda na ne luka ndatona naye no ni kuzino ni America kuzima America kuya kama maendie vida twamo kama amungi no matuthi na tia mara sina ni lango asia linen ambazo nenda ubekwa ku America by the way but I want to do more comedy nienda ona Chipukeezy show nienda umeka yake kamba so that asani ama ito akamba ama mandam comedians musicians with any nabando ndo mati one na lugha itu tonduketha nyene nena akikamba na ngagilo vinga nena Kiswahili na nka perform na America kumuziona kuku ya ndo ange wa muthembo so I think basically in few words that's it for me na comedy na indi wena undu mauto na utabia muiko wende yona kuyana alame kwendo cia wo mundi na matwa range loko vau ni alame ndo cia wo mundi na uni withie ni maomokie maresi kana be nanziela kana be chalo kila kiria wa takila cha kuabikia na utebe kuma kula mwenza metao wamba kula skulu maundu asu onde utono mataviata ndo mo matavia na nenda mambe bidukije ketani mambe gamwa tina time aume itatiwa ni time na responsibility ya kindu kiloka atwika ku duniani ndi asiine maku iwe ni mwene not unless we yumelie we kase we identify
ui akamba maaza sia ute usunga indi kikambo chu chambo nile ute dance floor ni ndisa ukwata mundu wa usunga nake kwa ume keva nukwenda kwitha we mundu successful lasima uwe kana ya kitindo as early as of now wambiye kuibanga witume upukume umane wenda achao you know it doesn't matter how poor your parents are it doesn't matter how rich your parents are your dreams are your dreams I keep on saying that ni responsibility ya kukutwika kila wenda wetu yeah paiki ndukita wae uandikuwa mundi wako mana mundu munini wa ika yaku aitwa Prado dukamukathi wailito mukuli ya umizie bano mundu ina myaka twasita 25 wale na Prado ngewa isi ya drugs mona muita boti kona tangu mukuka noki na bangi na sikala truth of the matter is izuti sindu siandwa ima kana nini kana sindu siandwa athuku kana sindu siandwa alamate ya okoku izu ni sindu wasi engage utebangite kanelo ende na kusoma kanelo ende na kubangwa si kukwanangia maisha mwana mwaitu si kwanangie pyu focus ambi ya kwika ni mithumbi isu wapicha myaka ya andwa ima petha na reason tia waitumisi aumeti sunge iyo tu iwitu ukambo witu muno ndo tipe ne twa kana ningu nena alamenda unifinya manifinya kwani kongomakia maina mwana ukambo witu nivye tikwenda nivye future leaders mauni lazima tieke kunga mote wa lelo tume ime undani tia ombetwe timae tia ombetwe tikumae myakoni tia ombetwe titutia yandu nzakwo nyeketha nini kasite ni vala nina ndinezo kwa ona kuno ukiloke kasa mwana mwaitu tienda tukile ti responsible tieke kwitikila ma drugs mikukana ilab kila pandu with your tu witu asiaini mekubuthwa na tiko tisauvya une uiliata aume ukamba witu ulo tiele kwono leaders maitu ala na nineno onde kubuthia mundu leaders maitu wasisia TV no lo tuteteanu ulo ne unayo luwa mundu muika mukamba no paiye kwa uoma iye ni giti na ivia self na otumanu na otondia uzioma maendeezi kutinda akuwa eti makasi ni maku maendia ilobi na mayoza asimo andi ya kwa ngali na anda nandika wetu uju amuka wano wandika nawe no ukiloke kakindu ukamba witu nye ni nacheva nye ndizika na nina nena muno wendea utale kilyaume alangi membeza mekwata mbeza maka ilobi makolo mukekala aku ilobi muko wa numbasi ya 50 million ange maka wa malenji lobi mako kakumu zima unatuili tututune tisi oke imuzi ya ume onatithe tithi ukiteata ona andu maza sia tikeima isu ni propaganda aikeima ticho ndethetwe muno na akambanye tikwata ni akamba maitu akamba alame muinga tafadhali nundu imusomete mukamana kisunguo kidogo kethiwa bana ba mwisao nti kumwenda kuumusi tafadhali tukwata ni muika witu ni wona nenia it's our time there is no tomorrow if you don't prepare today twibange ya ume asante ukwatikana aba mundu enda okwatia akwatia ba na indi ni mubya muno nundu wa kutwitikilya kwa kutala na kunena nyana kumana okumba wa kumete ba ni kindu cha bata muno na kutunengo umwana na kwiyima ngaina kwadime nye kukwatikana kwa kwangwatikana wambe ndayupyo wae waninyoka ba skulu nendwe mbongosa but you can find me on Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp. Chipukeezy andikwa Chipukeezy wambe ndakuba udm slide DM ndabyondo we kwenda Siaisia vaundi vo twatinia nzoma nthini wa kilungu cha Ngumbau Situ muthenani wa umuthi ndikwatiani wa vikia na usoma kindu na kumana ukumbau wake Vincent Mwasia muthenani wa umuthi ni kwendea siaisia museo wa ilungu ile siatia la na ile tukomane uchuma chukite muthenata u masaa 5 kilungu kwetu waninye Veronica Siombua na kwa nita wa Vincent Mwasia wa mutu wa mathendo na ndiye siki company esa tiwainesa Ngumbau Situ.